Na jamaa wao wanaingia pale kwenye street na anashika hivi simu na anakuitisha namba ya mpenzi wako. Hao watu wa kusanitize. Yes. Sanitize or not. Anapigia mpenzi wako kisha anamwambia kwamba niko na your boyfriend ama niko na your girlfriend, nina zawadi yake. Nataka uguess. Niko na pesa yake fulani 20,000 hapa. Nataka utaje jina lake tu. Jina tu. Hata si kitu ingine, jina tu. Alafu kisha taja tunampa zawadi. 20,000. Ndo waelewe, hebu tazameni hii video. Na kuchiti za fanyaji. Sina move to the next tu, lakini. Amu kuna baka. Sijui kama naza nchit. Kushua? Sijui. Anaitua? Anaitua Naili. Naili? Yeah. Mambia tuko wapi? Tao. Anywhere I can't. Asipo shika simsa na pia mwingine. Saketi ya mwingine. Mwendo uo pekendo wako. Atuko na mwingine. Saka tu. Chukua tenje. Saka tunajowezi kosa. Nako na mpua waki ashikisimu. Hello. Hello. Naili sasa. Poa. Ok, unaongea na Richie. Ati Richie. Achani kusho. Unanisikia. Nakusikia. So mimi nafanya ma interview tukigift wase. Sasa nimepata na boy ametupa namba na jina yako. Ametuambia nakupenda tu sana ndo mtu wake. Sio ndio tu mgift na confirm utambie jina yake alafu tuongea na yeye. Sasa mtu wangu amekuja tu kupenda namba yangu. Like tunafanya mambo tuna mambo na relationship tu. Jina jina pekee ndio ili tumgift. Nako? Ako hapa. Tuongea na yeye. Mpeni ongea na yeye. Jina tu peke yake. Lazima niseme jina yake? Ndio tumgift alafu tuongea na yeye. Ai. Amona mcheat. Wewe mpe simu niongee naye kwanza. Jina tu. Anaitwa? Jina peke yake, make it short. Ai. Anaitwa? Ati Richie, bupa ja Richie. Niambie tu jina. Alafu ndo unampea gift? Alafu tuongea naye yako hapa. Gift gani hizo? Make it short, atakuonyesha. Anaitwa? Nai. Tiama kwani mwambie kitu, jumwa mwambie kitu. Nini mbona unasumbua? Kuna kuna mtu mwingine nini? Hapana, si niko nadhani ananipima. Oh, love you. Shake it up. Yeah, that was the video by the way. Tio meow. So, mkurugenzi wa jiji. Unahisi huyu msichana kweli kwanza ana mchumba mwingine, maana amestama sana pale. Hey bro, I think hapa kuna trouble. By the lebo ya trio inaitwa Trouble Music. Anaweza fikiria kwa peke yake, kumbe they are a trio. Nimwambia, they are a trio. IQ, hiyo story ilikuwa ikupite. IQ. IQ bro. No, go check my comment kwa Nairobi Gossip. Anyway, because guys, she has a trio. So, kwanza trio is my G. So unajua yo demo wake. Namjua PC wake. PC kali. PC hizo. Ana mpaka tattoo ya kwake. Jamani, PC hizo. Kuna watu wametatoo mpaka kwenye kichwa, lakini mpaka kwenye kiuno. Bro, acha nikwambie. Talk to me. Dem akimaliza 30 seconds. Aja kutaja. Ni noma. Manzi. So huu umetajwa? In the last 30 seconds? Ama unasema kama unamjua. Mtaje. Alifumble sana. That was risky. Na even after alimname. Alisema trio ama. Yes. Trio ama. And she wasn't sure. It didn't come out like confidently. Trio ama mio. So. Kwanza ni hivi vitu vinapangwa, tuanzie hapo hizi scripted. Of course kuna nyingi zinapangwa, tunazijua. Wewe unahisi kwamba hii ni clout or not? Imepangwa mpangwa juu. Hata nyingine jana niliona Timsey ameambiwa ati unaweza ambia nini Travis Scott leo kimmeet bana. Alafu Travis Scott akatokea. Kuna mpaka ya Jay Melody mzee. Kuna Jay Melody. Kuna Jay Melody wa TZ, pua kama nini. Na anaimba. Anasema somebody.
Amesaparatika na sauti yako kama mimi. Lakini look like haitawahi acha kunimaliza. Ni look like wa Harmonize. Wachana na Amorapa. Kuna ule mwenye aliwahi kuwa kwa interview kachapwa na Dave. Na mbona unaniambia wewe ni Harmonize? Uliona wewe nini kajamu nyingine kabisa alafu kamishuka hivi. Nikumbuka. Ushawahi kuona sehemu fulani wanaitaga msanii fake? Uko mashambani. Kama kabumba hivi wanasema huyu ni Bana Boy. Alafu anaenda anapoa 50k anaperform ngoma. Juzi basi tulikuwa Lamu. Na msanii anaitwa Wise. Akaingia stage kuperform. Wakasema so Wise namjua. Huyu si Wise. Huyu si Wise. Na walikuwa serious. Walikuwa wanataka kuleta no. So kwenye hii story, what do you think? Hapo I think it was just scripted to for relevance, for trending. But again, if it was not scripted, my nigga needs to sit down with BH and talk something about her. Lakini msichana alisema, oh, nilikuwa na shuku, labda ni mtu ananisprank. Yeah, she explained it well. She had good explanations. Yeah. So guys, comment, clout or not. Na mnaisi kwamba huu msichana kweli ana yuko na mtu mwingine, ama they are a trio. Nasema mia wako watatu. Hey, go buy cars, go sell cars, kauze. Make sure you check the squeeze back iko kwenye screen yako. Down there you can check it. Yeah, gari yako inakusumbua. Unahisi kwamba uliuziwa gari mbaya. Need some spare parts legit. Unataka unajua vitu kama hizo, go check kauze. And thank you so much for watching. Yeah, man. Thanks so much guys. So to pig out from me and So asante ni kwa kuja. Thanks for coming guys. Thanks so much guys. Until next time, tell us down there if you want to sell or buy a car, or you want some to be advised on which car to buy with your budget, from budget ya 20,000 to 100 million, we can advise you which car is good for you. So call 0757722398 and we out. Thanks so much for watching. Adios. So kiza patana kuchiti nzafanyaji. Asina move through the next two, lakini amuko na baka. Sijui kama anaza nchit. Kwa shua? Sijui. Anaitua? Yeah, anaitua Naili. Naili? Yeah. Mwambia tukua wapi? Tao. Anyway, I can't be. Asipushika Simpson na pia mwingine? Saketi ya mwingine. Uo pekendo wako. Atuko na mwingine. Saka tu. Chukua tenje.